Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nimetakiwa niliarifishe baraza kuu la Waislamu wa Tanzania ambalo ndilo chombo kikuu kinachoshughulikia mambo ya Waislamu wa Tanzania, mambo ya Kiislamu Tanzania, na ndiyo maana katika tarjama yake ni Al-Majlisul A'la Lishu'uni Al-Islamia. Yenyewe ndicho chombo kikuu kinachoshughulika na mambo ya Kiislamu katika nchi. Kwa nini kimekuwa kikuu na kwa nini kimekuwa hivi kilivyo hivi sasa? Hili ni jambo la kihistoria, kwamba nchi yetu Waislamu walikutwa na hali ya vikundi, watu wa wilaya fulani, watu wa kabila fulani, Waislamu wa eneo fulani, kila watu wakaweka makundi, umoja wa kimakundi, na utaona kuwa kulikuwa na umoja katika mikoa mbalimbali, au ni vyama vya Waislamu katika ngazi ya mikoa, katika ngazi ya wilaya sehemu nyingine, katika ngazi ya maeneo tu katika sehemu nyingine na kadhalika. Nyuma huko katika miaka ya 1945 kiongozi wa Shia Ismailia anaitwa Aga Khan au maarufu HH Aga Khan, His Highness Aga Khan, alitoa fikra ya kuwa na chombo kwa ajili ya Afrika ya Mashariki. Kwa hivyo kikaundwa chombo kwa ajili ya kuangalia ustawi wa Waislamu katika Afrika Mashariki, na kikaitwa East Africa Muslim Welfare Society, kwa maana ni chombo hiki kwa ajili ya kushughulikia ustawi wa Waislamu wa Afrika ya Mashariki. Na yeye Aga Khan akawaambia hawa, mkichanga shilingi na mimi katika jambo hilo nitachanga shilingi. East African Muslim Welfare Society, ukitaka kuiangalia kimfumo, ulikuwa ni muungano baina ya Sunni na Shia, ni muungano, ni amalgamation, muungano baina ya Sunni na Shia, na hawa walitawalia katika utawala na fedha. Swala zima la utawala, uendeshaji, ilikuwa ni Mashia, na swala la fedha lilikamatwa zaidi na wao, na mambo vyao vingine, uwenyekiti na nini, wakawa Masuni nao wako. Sasa Tanzania wakati huo 1945, kuna Tanganyika, kuna Zanzibar,
kuna Kenya, kuna Uganda, lakini nchi hizi zote zilikuwa chini ya ukoloni wa Mwingereza, ambaye alikuwa amepata dhamana ya kuziandaa nchi kwa ajili ya kujipatia uhuru wake. Ilikuwa chini ya dhamana, trustship ilikuwa chini ya dhamana ya Uingereza. Kwa hivyo maana yake ni kwamba Tanzania, Kenya na Uganda, Tanzania kwa maana ya Tanganyika na Zanzibar. Kule Zanzibar kulikuwa na utawala wa kisultani, lakini nchi hizi tatu zilizobaki zilikuwa chini ya utawala wa Mwingereza. Miaka ya kabla ya 60 na kuendelea hapa, miaka 50 na kuendelea miaka ya 60, harakati za kudai uhuru zikapamba moto na hatimaye nchi hizi zikapata uhuru. Zilipopata uhuru, kila nchi ikafata mwelekeo maalum katika kujiendesha, na wakati ule dunia yenyewe imegawanyika baina ya mashariki na magharibi, mashariki ya wajamaa na magharibi ya mabepari. Na nchi za Kiafrika nyingi zikawa zikipata uhuru zinaamua ima kwenda mashariki au kwenda magharibi. Kilichotokea kwa Tanzania kwa maana ya Tanganyika na baadaye Tanzania, wao walitangaza kwamba katika siasa za kimataifa hawatakuwa upande wowote, lakini watajitahidi kujenga siasa ya ujamaa na kujitegemea, siasa ya ujamaa na kujitegemea, siasa istirakia wal-i'timadu ala dhat. Hii ndio walioamua kujenga. Kenya wao wakaamua kukumbatia ubepari, kwamba wataendelea na misingi ya siasa na uchumi wa kibepari. Uganda haikujulikana upande upi wanaofuata, na kwa maneno mengine tungeweza kuwa kusema walikuwa na mtazamo wa kuchanganya mambo, mixed approach. Hali hii ikapelekea baada ya uhuru hizi nchi zisizungumze lugha moja kutokana na tofauti ya kisiasa na uendeshaji wa nchi iliyozuka baada ya kupata uhuru. Na hapa ndipo lilipokuja suala la kuona umuhimu wa kila nchi kuwa na mambo yake yanayojitegemea na ambayo yanahusika na kwenda sawa na mazingira yao. Na ndipo mwaka 68 Waislamu walikutana pale Iringa na kuweka fungamano, ijmaa ya kuanzisha Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania. Baraza hili likaanzishwa pale na likawa ni baraza huru, kwa maana wanachama wake ni kila Muislamu aliyetamka la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kila aliyetoa shahada, huyo ni mwanachama wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania. Lakini kama ilivyo ada ndani ya Uislamu, kuna
mgawanyo unaotokana na fiqhi kwa maana ya sharia, lakini kuna mgawanyo pia unaotokana na misimamo ya kitauhidi. Katika hili sunna ya ulimwengu inayoonekana ni kuwa mara zote wengi wape na wachache wazingatie. Wengi wanapewa na wachache wanazingatiwa. Kwa maana hiyo, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania likatangaza kwamba lenyewe katika upande wa taratibu za kisharia za fikhi, uendeshaji wa ibada na muamalat utafuata upande wa Ahlus Sunnati wal Jamaa. Ndivyo waliotangaza mwaka 68. Kile kiongezo cha Shafi'i kimekuja 2018, lakini kutoka 68 ilitangazwa kwamba madhhabu yatakayofuatwa ni Ahlus Sunnati wal Jamaa, na huu ndio utaratibu uliopo dunia nzima. Ukenda Saudia, Mashafii wapo na watu wa madhhabi nyingine wapo, lakini madhhabu inayofuatwa na nchi kama madhhab rasmi na ndiyo yenye viongozi ni madhhabu ya Hanbal. Madhhabu ya Hanbal ndiyo madhhab ya nchi ya Saudia. Ukenda Iraq ambayo kuna Sunni kwa 40% na kuna Shia kwa 60%. Maeneo ya Shia wanatawaliwa na fikhi ya Kishia, yani al-fiqh al-Jaafari, na maeneo ya Sunni wanatawaliwa na fikhi ya Shafii. Ukienda Moroko kadhalika madhhab nyingi zipo, lakini madhhab ya Moroko, madhhabu rasmi ni madhhab ya Imam Malik, madhhab ya Imam Malik. Ukienda Masri, madhhabu inayojitokeza ni madhhabu ya Imam Shafi'i. Kwa hivyo hii ndio hali ya ulimwengu, na Tanzania, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania likatangaza kwamba madhhabu tutakayoifuata itakayotuongoza katika mambo ya ibada na muamalat ni madhhab ya Imam Shafi'i. Lakini haukufungwa mlango wa ushirikiano na watu wa madhhabu nyingine, na ndiyo maana kikawekwa kipengele cha kuwa na baraza la uratibu ndani ya baraza, pakawekwa majlisu tansiq. Majlisu tansiq inawaleta pamoja viongozi wa taasisi mbalimbali na wa madhehebu mbalimbali chini ya uwenyekiti wa mufti. Kwa hivyo ukiulizwa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania ni nini? Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania ni makubaliano ya Waislamu kuunda chombo cha kuwasimamia mambo yao yaliyofanyika mwaka 1968. Sasa yote yanayoendelea hivi sasa, na tutajizuia kuyaeleza zaidi yale yaliyo katika mahakama, kwa sababu bado michakato
ya kimahakama inaendelea, lakini kikubwa baraza kuwepo kwake limezingatia umoja na mshikamano wa Waislamu, na hili ni jambo kubwa, na kwa hakika hatakiwi mtu na haimuelewi Muislamu kuingia katika jambo la kuvunja umoja na mshikamano wa Waislamu. Haimuelewi, haimstahiki Muislamu kuingia katika jambo la kuvunja na kuharibu umoja na mshikamano wa Waislamu, kwa sababu BAKWATA ni mchakato wa kuwaleta Waislamu pamoja, na ndiyo maana umeanza katika ngazi ya familia. Kuna kituo cha msikiti kama kituo cha kwanza, kama tawi la kwanza, na msikiti ukisoma katiba wanachama wake ni Waislamu wote wanaozunguka eneo la msikiti ule na wanaoswali pale. Kile kigezo cha kuswali ni kigezo cha utambuzi, kwa sababu identity ya Uislamu ni kuswali. Identity ya Muislamu ni kuswali. Kwa hivyo anaswali msikitini pale na anaishi katika eneo lile. Umoja wa hiyo misikiti kadhaa inapoungana wanatengeneza kata ya BAKWATA. Kata ni nini? Kata inaunganisha misikiti yote iliyo ndani ya kata hiyo. Mbele yake kuna wilaya inaunganisha misikiti yote iliyo katika kata za wilaya hiyo. Juu yake kuna mkoa unaunganisha Waislamu wote walio katika wilaya za mkoa huo. Juu yake kuna taifa ambalo linasimamia shughuli zote za Waislamu katika mikoa yote ya Tanzania bara. Sasa huu ni umoja wa Waislamu, na hii ni ijmai ya Waislamu, na ili jambo la kuwa wamoja na kushikamana ni jambo la wajibu, kwa sababu ni maagizo ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba Waislamu wanatakiwa wawe wamoja, wawe na mshikamano na wawe wamoja. Ndivyo tunavyotakiwa. Sasa katika hilo tuseme, hata kukiwa na madai fardhan, tuseme alitokea mtu si Muislamu lakini akafanya mchakato wa kuwafanya Waislamu wawe wamoja, huyo mtu anastahiki kushukuriwa badala ya kutukanwa, kwa sababu kawaleta katika jambo ambalo wao wanastahiki kuwa. Sasa mahama atakapokuwa huyo mtu, kinachoangaliwa itibari yetu ni kile kilichofanyika pale, kwamba lengo lake ni kuwaleta pamoja Waislamu. Je, lengo hilo lina daraja gani? Lengo hilo daraja lake ni wajibu kwa hao Waislamu kuwa na umoja, kuwa na mshikamano. Kwa hivyo kama alivyosema Mheshimiwa Mufti, tulitumie baraza letu hili kwa ajili ya kujenga umoja na kwa ajili ya kujenga mshikamano, lakini kadhalika kwa ajili ya kuunganisha nguvu zetu kwa maendeleo ya Uislamu na Waislamu, lakini kadhalika kwa maendeleo ya dini yetu na anshita zake zote. Hili ndilo tunalotakiwa. Tukimwona mtu anafurahia mfarakano, tumwangalie kwa macho mawili. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.